kita dua makan. Siap. Di grup kita aja. Ya, kurang. Ndio bado nikutafuta hii stand hata ndio imenichelewesha sawa poa. Did you oh saw us? Did you know and a come? Nakua aje? Nikupiki. Aja disimamu ni aku. Ada di mekuona. Saa, tunajama kwa hapa. Ia meona nini iti hapa. Ina witness. Sao unaweza wangia na bebe. Akona interesting story kaneza sika. Iyo hapa? Ako mahali pare hiko. Tunukujo nilashe. Narakisha. Under 16 hapo. Haya. Kwa majina anaitwa Ian Johnson. Mimi ni mkaaji Manoti. Unasikia venye anaitwa? Mimi ni mkaaji huku wa Kahawa West. Sawa? Mimi nilikuwa pale hivyo AICA hiyo church. Nilikuwa hapo hivyo na Eva Kingwai. Nimenunua tu pale chini, nikakujaenda pale nikasema nisikizie, sawa? Haya, nikiiva hivi, nikaona mara ya kwanza imetoka third floor. Hii gorofa ilikuwa imesimama, sawa? Na hapo katikati kuna njia, sawa? Nikaona maya kwanza imeanguka hivi, sawa? Kuna maya kwanza imeanguka. Hiyo maya kwanza imeanguka, ikaanguka kwa nyuma. Ikaanguka nyuma ya huyo mtu mwenye alikuwa anapita kwa hiyo njia. Unasikia? Ikaanguka kwa hiyo mse alikuwa anapita hapo nyuma, sawa? Ikaanguka nyuma, sawa? Kuanguka nyuma kidogo kidogo.
kidogo kidogo mara nyingine ikatoka juu ikamgonga kichwa gari sawa ikamgonga kichwa akaanguka chini eh mimi nikashindwa kwani ni movie haya kidogo tena nikaona gorofa imeanguka hivi ni kweli gorofa imeanguka hivi ni kama ina zigizaga unaona yeye unaona sasa mimi nikashindwaje ni hiki tunavuta mani nini kuangalia aya kumbe gorofa iko chini aya kidogo kidogo nikikuja kuambia makarao hapa wakanishika witness nimeko kwa roli nikitaka kusema ukweli sawa nimeko kwa roli hata niangalie venye mimi ni mchafu wamenichafua makarao wajanipiga kunipiga wajanipiga wajanipiga hata niongee ukweli lakini wamenifuruga kunivuruga wamenivuruga lakini wajanipiga lakini sasa mimi nakwambia hiyo gorofa imeanza na third floor mawe moja ndio imeanguka ikaanguka mbele ya huyo mse kuanguka akirudi nyuma akagongwa na ingine sawa alafu kushuka hiyo hivi gorofa ika sawa na mimi naongea ukweli juu mimi nilikuwa pale na mimi siongee uongo kuna watu ndani hata kuna msichana ako hapa hivi alikuwa ameambiwa na boyfriend yake akuje saa 8 si unajua leo ni Sunday alikuwa ameambiwa akuje saa 8 unaona sasa saa hii huyo mrembo amekuja akaanza kulia ako wapi ndio huyo hata sijui ako wapi si huyo ameenda home juu haya akona huzuni unaona sasa mtu wake ako hapo ndani unaona alikuwa ameambiwa akuje saa 8 sasa saa hii ana mtu na mama na watatu sasa sisi tunataka kusema aje hao wenye wanajenga watujengee vizuri waje kujenga kama Gashagwa na Ruto kama ni kujenga unasimama mara moja si ndio serikali ni moja lakini hakuna venye unaweza bandua makanga uache dereva sawa hivyo ndio tunasema thank you rasta mwingine unalibua rasta ongea na polisi wameweza kurusha tear gas Hey.
Wewe utasioni. Aya. Polisi wametupa tear gas then ikaturudia wase. Hey. Na kuna kumari tunaweza eza.